yani kama kila kitu kiko sawa. Yani ni mimi tunalobakia. Mama. Sasa mbona unijibu jamani hata kunisupport? Mama. Mama. Sasa mbona unijibu nikalia kimya tu mimi naongea peke yangu. Niko mbali sana mwanangu. Uko mbali na sasa. Unajua mwanangu nimetembea. Huko nilikotembea kote lakini nimekumbana na mazito. Mazito gani? Nimekumbana na mambo makubwa mwanangu. Sasa mazito tunaambia mimi nikusaidie. Bado mdogo sana nikikwambia itakuwa ni mtihani kwako. Mama niambie, mimi nitakusaidia unajua. Niambie mama, mama niambie. Nimetembea lakini nimekutana na mzee. Mzee nani? Mama mzee nani? Mama nadisia basi nimalizie na mimi nijue umeona nichanganye mimi sielewi. Mama nini lakini jamani? Nini? Mbona? Mama. Mama nini? Mama. Mbona mnyonge hivi? Hamna vipi na wakati nakuona yani haupo kama siku zote. Kuna kitu kidogo. Yani sikuelewi unajua. Unajua Kidoa. Pata save mshini. Hivi unajua mawazo sio mazuri. Mawazo yanifanya mimi naweza nikakata. Kitokana kifo cha marehemu mwangu nitasema shindwa kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu kifo chake ni cha utata. Sikiza nikwambie. Kifo tumeubua sisi wanadamu. Na sote tutakufa. Sawa. Tangulia kunauma lakini wao wameanza na sisi pia tutafuata. Sasa ukisema unakaa unaumiza kichwa kwa ajili ya kifo cha mama utakuwa unamkufuru Mungu. Hapana Kidoa. Mamangu amekufa kifo cha utata. Kifo cha utata. Mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa. Yaani basi tu. Nalijua hilo. Usikae ukahuzunika sana. Ameshakufa. Mimi kila kitu ni msaada kubwa kwa mama. Lakini sasa hivi nishikiana. Mimi sijazoea kabisa. Sikusielewi kazi. Najua inauma. Mtoto mama amependwa ni msaada wako na kuomba. Usilie kazi. Sawa. Sawa. Niwa ila usikae na mawazo sana. Niwa, umshukuru tu Mungu. Ebga kwanza chini na maisha ndo yanaendelea. Sio zingua nyama. Nazingua nini? Sio zingua. Yaani mimi nahangaika, rafiki yangu natoa sotojo nini akatoe upo, rafiki yangu mimi nahangaika jikoni, rafiki yangu. Kwanza salamu bwana. Salamu hiyo vipi rafiki yangu? Mimi mtu una mke, una kila kitu, au sio? Sasa faida yako ni nini? Mimi naungua. Sasa hivi tunajua mimi sasa hivi na bitu nionyoe nyumbani muda mrefu. Alengo Kondo na jibibisha, kongo. Alia. ajabu. Unajua mpenzi wangu, kiukweli mwenzako ni mimi. Kifo cha mama yangu kimeniathiri kikubwa sana. Hapo ndo napozungua. Napozungua kinyama. Kwani mimi nilikwambia nini? So hivyo. Sikiza nikwambie, Mungu ndo ametoa, afu Mungu ndo anachukua. Mwisho wa siku inabidi ushukuru. So kaa hivyo kila wakati unakoelea, unaita ma stress, unaita maneno, unapowazingua. Kwani mara ngapi mimi nimekwambia? Depo hizo sio. Wewe unapenda kupata dhambi? Hamna naipenda kupata dhambi. Wewe unajui kama ukiongea hivyo kila wakati ukimwaza anapata mateso. Haujai kuambiwa. Arizona mnakimbia, vitabu vya dini mnakimbia kusoma, mnazikua. Mimi sipendi hizo mambo. Hebu tuachane na mambo kwanza. Mimi nikuelewa. Hapo kuanzisha kwambia kupenda sana ndani yako naye uniulize na mimi naweza kuumia. Sasa angalia sio nitupia majibu. Aje fanya hivyo bwana. Sasa jamani si ndo nakusaidia. Sasa nikusaidii, unasamii sikusaidii. Yeye mwanzo na mwisho. Angalia zile kidongo chake. Kaki kasuku. Unarushia mavumbi sasa. Mbona gani hayo? Basi hizo ndio ndani. Sonde ndani hiyo vipi? Wao asikia basi sonde ndani hiyo vipi? Sonde ndani mimi na chijikoni. Bibi wewe vipi? Twende basi. Twende na nani? Kaa hapa kwanza kurogea hapa kwanza mambo yaende sawa kwanza. Bwana tayari hapo kuna. Utali hiyo vipi bwana wewe sikiliza dakika 2-3 nini fresh. Chambo ajabu kitu kitoke hapo. Ungwai. Lakini wewe unanielewa. Sasa kila siku nakwambia kitu kimoja. Acha mbange yako hayo. Mtoto wako bibi unazipua. Mimi nakwambia kweli afu mwisho wa siku ujue lazima ufanye vitu vingine viwe simple. Mbona vitu vingine simple tu? Japokuwa ile simple kwa wabongo nini kiatu lakini ile wazungu wanasema maanisha nini vile? Rahisi. Maana na dakaga tu kule maskani akiongea afu sijui maana yake wani. Nasema bibi atakuja kuniambia. Umeshanielewa? Mzungu akikupenda akuruhusu fanya vitu vyote yani. Yaani wewe fanya kila kitu na unapoa tu. Sasa bibi kwanza ushasema yule ni mzungu na mimi ni Kiswahili. Tofauti yetu ni ngozi na roho peke yake. Asante hata kunifananisha na wazungu mimi. Bibi bwana, hilo bwana ngumu bwana. Wewe ushona wapi nyumba wapi basi itakakosa pangaji muona. Na maisha ni? Hiyo hapo ngumu kuacha. Kwanza uni wangu ataona mimi call alafu mwisho siku atakwambia oh mchizi kadata, mchizi kaiko kwenye kisigino, wana kasema nini vile? Kwenye kiganja. Ndio. Kaiko kwenye kiganja, afu mwisho wa siku iko kwenye chupa, mwisho wa siku utasikia oh jamaa zezeta poyoyo ile pale linaendeshwa na mwanamke na kila kitu. Naona ushaongea unahisi wewe marafiki zako atakushia kwa sababu ya kuacha bandi. Ila sasa naomba kuanzia leo fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Endelea kuvuta bangi mpaka utakapomaliza utaniambia nimemaliza wacha niende zangu. Sikiliza sasa baby. Sasa nitakwenda. Mimi nilikuwa nakutania tu baby hii. Afu wewe bwana wewe ushaona wapi mkate mgumu mbele ya supu? Hakuna mkate mgumu mbele ya supu. Ndio maana unaleta ule pale mbofu ule wa Zanzibar ule pale ukichukua nini mwisho wa siku ukiita kwenye supu, wewe unalainika pofyo. Ukitia mdomoni laini kama unanaa. Alafu mwisho wa siku mimi nakupenda wewe kwa sababu hakuna mwanamke mzuri yoyote duniani zaidi ya wewe. Ndio maana moyo wangu kwa kuona wewe hapo peke yako. Kwa hiyo unaniambia mimi nimeacha mbona bangi mimi sivuti tena kwanza Magufuli kakataza kila kitu alikakataza kila siku wanatangaza kwenye maredio ma televisheni sijui manini ile pale manini yale pale wanaikaga na muonaga sana ule mwanangu anamwekaga sana mwanangu PhD magazeti sijui magazeti mwanangu sultani mkubwa ule pale anamwekaga sana kwenye magazeti anapenda sifa yule afu kwao choka mbaya tukijumba cha udongo lakini wewe kwenye magazeti kila siku ushaona afu ule pale maskani nini wote wale pale wale wote makolo tu kwanza leo mimi naambia bange basi na mtu wote anazingua kweli mimi sinakwambia unaambiwa mimi kila siku na wakataza wale pale mwanangu swaswa bwanga nini mwanangu brown sema wale pale brown sio anamuuliza kika acheka cheka ovyo wewe afu kinalialia kila wakati ushaona mimi ngwangu pima tu unajua lazima muone mtoto mzuri anaonika anasuzika nini akinungunika anunika nini unaona ana kinungunika ndo najua huyu hapa anakupenda. Sasa unakuwa na mtu atanunguniki, ukimwambia kitu tu yeye fresh. Kumwambia kitu tu yeye fresh you baby. Kumwambia kitu fresh baby. So watu wanioni ninapobonga. Yule anabonga kwa sababu ya sauti. Sikilize baby mimi nakupenda. Nakupenda. Oh my God. So So mimi naacha mirudo ile pale afu mwisho wa siku napita kichochoroni na kukuta ile mchoro hapo ndipo na ndani imelainika. Mbona mbio mbio? Nimekaa hapo mbele nimeagizwa. Ah, hapo mbele? Eh. Sikio samani. Ni afadhali nimekuona. Kwa sababu muda mrefu sana nilikuwa nakutafuta. Ndio. Mbona umestuka sana? Una haraka ujue. Ah, ndio. Unajua Kidoa. Mimi ni mwanaume tena rijali. Nimekamilika. Sawa. Ah, na lengo la kusimamisha hapa sio lengo baya sana. Ila tu Kidoa, nahitaji mpenzi wako. Yani yani haiwezekani. Kidoa. Kuna kisichowezekana duniani hapa? Babangu. Unamjua babangu wewe? Babangu. Mzee Ndemi namfahamu fika. Babangu ni mkali. Kidoa, yuki ni mkali na asali yake inaliwa mama. Vile vile simba, anazaa kwa uchungu. Ingawaje ni mnyama mkali duniani, sawa? Hata kama mzangu lakini lakini unaitwa na nini tena? Tatizo nini? Sawa. Lakini nini Kidoa? Tatizo nini? Nini? Nini mama? Una nini Kidoa? Kidoa. Tatizo nini? Kidoa. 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 Shakwa tabu. Kidoa. Kidoa. Nisamehe mama basi kama nikusema. Kidoa. Sitarudia tena. Kidoa. Majira. Kidoa. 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 Tatizo nini mama? Mbona unakuniumbua mimi tena? Tatizo nini? Amka basi. Amka. Tatizo nini? Nikukwambia hivi uchungu wangu imekuwa ni kosa. Imekuwa ni kosa. Kidoa. Na kusikiliza shemeji yangu. Shemu wangu nimekuita hapa. Lakini kwa lengo hili moja tu. Semeni. Nafahamu fika wewe ni mtu mwenye akili timamu na mwenye mawazo mazuri. Haswa. Kwa maana nikakuita hapa. Ndio. Ila shida kubwa kwa Kidoa ananiumiza. Kakufanya nini shemu Kidoa? Nampenda sana yule mtoto. Yeye namkubali mpaka naumwa. Ndio. Nilijaribu kutumia uwezo wangu kumface na kumweleza shida zangu lakini sikumuelewa kutokana kuna mambo fulani aliyafanya mimi sijaelewa lakini nikajua tu zile nikaanza kunikimbia mimi za kuniepuka nikasema isiwe shida nitakutana na shemeji yangu semeni nitamueleza shemeji bwana na lengo langu kubwa zaidi yani ukanifanyia japo mpango angalau ule mtoto niwe naye sababu Kidoa ni mbishi shemu bwana yani hilo tu shemeji yangu hilo tu sina la ziada kwani shemu ushakutana Kidoa hapa katikati yazikana nakumbuka siku moja nilikutana naye maeneo hapo kati hapo nikamueleza lakini mwisho wa picha hakunipa jibu zuri sababu yani baada kumueleza tu alianguka chini akapiga kelele akaamka akakimbia sasa sikupata jibu ya kwamba nimekubali au nimekataa ina maana sio Kidoa hakuzingua yani in short kama kazingua fulani hivi kwa sababu sijapata majibu kuridhisha maana mimi nilikuwa nataka nijue tu maana si unajua Kidoa mwenyewe naye mbishimbishi yule sawa lakini yeye ni rafiki yake ina maana ukimwambia kitu hawezi kukataa Kidoa naomba nisaidie hilo naomba nisaidie sio mitiani. Na endapo ukamilisha sio vijikanga kanga hivi sio madila. Wewe mwenyewe utafurahi. 5000 10,000. Hazitakuchezea mbali. Shemeji yangu sina vii. Kweli kabisa. Yaani leo live. Sio nikuhakikishieje. Mimi naomba. Yaani kuanza sasa hivi wewe ndio washaka kabisa. Kweli. Mimi hiyo kazi nitaifanya na kwambia tena vizuri kabisa. Hapo ndo nakubali shemeji yangu sababu wewe ni mtu wa kazi. Wewe ni mtu wa kazi. Yaani hapo niaminie. Unajua niaminie? Naenda kurekebisha kila kitu. Sasa hivi ninavyokuambia hivi, nikifika nyumbani namtuma tatu mtoto. Akamwita. Hayo sasa ndio masuala. Jitahidi, yaani jitahidi sana kubali. Sawa. Yeye shemejangu kwa hilo wewe usijali. Ondoa shaka kabisa. Yaani kabisa amini asilimia 100. Basi poa. Poa bwana shemu kama vipi basi? Baadaye. Fresh mimi nakutegemea lakini. Poa nitakupa jibu kamili basi. Haya, kakusalimia brother eh. Haya haya. Haya poa. Na. Sipendi. Karibu shoga yangu. Karibu kiti. Niambie. Safi za huko. Shoga yangu nimekuja kukusikiliza maana nina haraka hizo. Shoga utakwenda wapi? Mzangu. Sio nimekuja tu mara moja kwa sababu shoga yangu kaniita kwa mkamsikilize. Shoga yangu basi usijali. Yaani na ubuyu, yeye na ubuyu. Wewe tena Vito, ninaisha takuso kutoka nchi, na hii kutoka Dubai. Wewe tena umbea, hata siwezi. Mjini umbea sana. Umbea ndo dili katika mjini hapo utaishi vipi unavyojua wewe? Niambie. Shoga yangu kwa Kinyasi unamjua. Nani? Kinyasi unashangani. Kinyasi? Nimeota kunambia wewe Kinyasi umjui. Yangu naye ah yule kaka kumbe yule mbaba ndio huyo huyo shaji yangu akafanyaje wewe mimi Kinyasi kanituma kwema kama mwanzo naomba kukumbia Kidoa mimi nampenda kasema nitaenda kumwambia hivi kaka watu hali huko analia kwao kwa sababu ya kweli kwao ashinde kula alie kwa sababu yangu mimi nimefanyaje mimi shoga yako nadhani kila mtu anajua kama shoga yako lazima kwa kunitafika kasema si haba kumwambia shoga yangu riziki hiyo Kidoa ni anakupenda yule kaka sijapata kuona hivi anakonda kwa sababu yako wewe kumbe shoga yangu kama mambo yenyewe ndio wao walionitia bora tu niondoke. Ukanikuruposha huko, wanita kwa kumbe maneno yenyewe ndo haya. Asa madogo shoga. Mwisangu. Umeona? Yaani kwa hilo, yaani shoga hilo haliwezekani. Yaani hapana. Kidoa bwana sio vizuri kujenga simu. Mimi nakuaminia mtu wa mjini. Kwa hiyo niangushe. Kidoa bwana. Mwisangu kama maneno yenyewe ndo haya ulionitia mimi naondoka. Hamna bwana Kidoa bwana hebu kaa chini kwanza basi. Mwisangu. Sasa Kidoa nataka kuniangusha manake nini? Yaani kama maneno yenyewe ndo haya ulionitia. Kidoa. Ndio. Kidoa usifanye hivyo shoga yangu. Mbona hiyo kupa nini? Mbona wangangania sana? Shoga yangu iacha. Kaenda nipe 10,000. Nipe 10,000 ndogo. Kwa kumbe umemboza kwa hela ndio uje kunichombeza mimi. Usingemkubalia tu ukapata hizo hela. Tena shoga unatukana. Yaani akinipa 10,000, 5,000 nakupa wewe shoga yangu, 5,000 nashukua mimi. Na 5,000 nikipenda nenda kununua kanga pia. Una haya. Niambie kwa hiyo sasa. Sasa kwa hiyo ndio umekubali, kwa hiyo ndio nini? Si ndio unachotaka. Inabidi tumkubali. Mambo ndio haya bwana, mtu wa mjini lazima achangamkie kazi. Utajilalaje hivi? Watu wa mjini kwamba wanavaa manguo yenye mabei yao, watu wa kike, watu wanavaa malosheni, watu wanapaka siyo malosheni. Kesi utakaipa kali shoga yangu. Sasa shoga yangu wewe usijali. Mimi leo jioni, leo hii ninakuambia kaka nitamkamata. Nitaambia jioni njoo mkutane. Niongee kila kitu kiende safi. Basi. Kwa shoga yangu sasa. Kaendelea kazi zako, baadaye jioni. Mimi nitarekebisha kila kitu shoga yangu. Shoga mbaya sana nikipata ile sana kunua kanga pia kama hii. Unasema utakubadilika kanga. Haya bwana, ngoja nimalizie leo nitakwambia huko. Haya. Godfrey, nimekuja kwako umkanye mdogo wako. Sitaki acheze na mwanangu Kidoa. Mtoto wangu bado anasoma. Sitaki matatizo na nyinyi vijana. Shikamoo. Sitaki shikamoo yako. Nimekuja mimi nikukanya. Unajua mimi ninachojua mtu mzima anakuwa na heshima. Yaani hicho mimi ndo ninachoelewa kwa sababu mtu mzima anakuwa na heshima kamili. Alafu yeye mtoto anatakiwa muheshimu mtu mzima na mtu mzima muheshimu mtoto. Cha kwanza utakonsalimia mimi kwa sababu umenikuta. sawa. Afu cha pili mimi siwezi kutembea na mwanao. Mwanao wenyewe kwanza mbovu kaka, tu si mtu. Kama mtu Msumbiji, kazo Msumbiji Zambia. Mimi siwezi kutembea mwanao. Wewe usiletee akili za vijito vya ndani. Nakwambia mimi nitakufanya na ndugu yako nitakufanyia kitu mbaya sana ndugu yako. Mimi sitishwi, afu mimi siogopi. Afu wazazi wangu wenyewe washanichoka yani. Wasubiri nife tu wapumzike. Yaani siogopi hata kidogo yani. Sitaki matatizo na mwanangu, vinginevyo mimi nitakuonyesha. Wewe umeniita kwamba Kinyasi njoo na ujumbe wako. Cha msingi ni kunipa ujumbe, sio kunizunguka. Methali na au za kunisikiliza mwanangu. Mungu amekuumba siape kama tuje kutenda mema kwa duniani. Sio kuja kutenda mabaya. Umeelewa? Ndio mimi nafahamu. Alafu unapokuona muuzi mtu unaenda longi nyama yani. Alafu wewe ni sana shati jeupe. Shati jeupe unajua kiu changanyana Kidoa kwa sababu changanyana na Kidoa mwisho wa siku inakuja kuharibu kila kitu. Ngoma kwa wewe dogo janja. Mademu wapo kibao nitakutenga na Kidoa pale wasana. Kidoa sikiliza kwanza. Kumbe ni hilo. Kama nilo ungenieleza lakini mimi Kidoa mimi nilimtamkia tu lakini hakunikubali. Sasa kwa nini umtongoze? Kwanza pale black mbaya tu mwanangu bado mtongoze dadake PhD ule pale shombe mwangu mwisho wa siku ile unamkamatia fresh unaleta mbegu yenyewe ndani unaleta mambo ajabu rafiki yangu unaleta mambo ajabu na matatizo mtaani sina uhusiano na Kidoa. Kidoa tulimjaribu pia hakunijibu vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sina uhusiano na Kidoa mzee. Sasa kwa nini umtongoze? Mimi si mwanaume rijali, mimi nimekamilika. Wewe uelewi dingi yake ukoje mwanangu? Mbona unakuwa mzee wake wale pale doni kinyama na kila mtu anajua hapa mtaani kama mzee wake yani hafai. Sasa kwa nini umezikua? Yeye upo taarifa ni nani? Yeye mzee mwenyewe. Ina maana wewe hujui kama mzee wake sio mtu mzuri. Kama ni Kidoa mimi sikutembea naye, nimemtongoza pia kunijibu kwa nini umtongoze na sangu kwa taarifa. Utakuja kupigwa jini kisigeno ushindwe kusimama. Utasimamia kucha. Alafu kucha zenyewe sapo una utakuja kufa mimi nakupanga. Sora zingua mwanangu ndapigwa jini kisigeno ushinde kutembea ujue. Wewe ndalongi tu. Au tambo ajabu. Mapenzi wanaanzisha mwisho siku ameacha amekufa. Aba ndio hiyo Kidoa. Kumbuka babako ameshasema. Amemtuma brother Godfrey kwamba amwambie Kinyasi aachane na mwanae. Sasa mimi unaningangania nini? Wata kunizingua. Sikia nikwambie. Ndio kupenda ni mimi na sio baba. Hata baba yeye angetaka uwe na mimi. Alafu mimi ningekataa. Leo hiyo singekuwa na mimi. Lakini mimi ndio niliyokupenda. Kidoa, kumbuka wewe hukujizaa. Wewe umezaliwa na wazazi wako, sawa? Na wewe huna mamlaka ya kujiongoza. Lazima uongozwe na wazazi wako sababu uko mikononi mwa wazazi wako. Tunaelewana? Kwa hiyo mzee kama ameongea, ameshaongea kwamba mimi niachane na wewe. Sasa lipi unangangania? Hapana, wao ni wazazi tu wameleta mimi duniani. Lakini mimi pia nina maamuzi yangu binafsi. Naomba unielewe, umenielewa? Mimi sitaki kuwa na wewe kwa sababu sitaki matatizo na wazee hapa mjini. Je, akinifanya jambo lolote baya yule mzee? Hawezi kufanya chochote. Hawezi. Mimi nakuahidi, hawezi kufanya chochote babangu. Kidoa. Utanisaidia vipi? Endapo tu baba yako ataamua kuchukua hatua tofauti. Hawezi bado kufanya kitu kama hicho bwana. Hawezi. Ndio hivi utanihakisha vipi? Kwa sababu Kidoa mimi nakupenda, sio kama sikupendi. Yaani moyo wenyewe unaniuma. Kukupoteza wewe siwezi, lakini moyo inanibidi nifanye hivyo. Mimi nitaongea naye. Utaongea naye vipi? Nitaongea naye. Kidoa hapo ndo utaharibu. Yaani kitendo tulichokumwambia kwamba baba, sio mimi, Kinyasi, hapo unajua atakuvuruga. Umeelewa? Basi siwezi kuongea naye. Lakini jua hivyo mimi nakupenda. Sawa. Hala hala mimi naomba kama kuna njia yoyote ni pale kumtuliza mzee wangu, basi mtulize. So mimi siko hapa kubana wazee. Sawa? Dada, mbona naongea na wewe masemeni hata kunijibu ndugu yako? Mdogo wako nimerudi, hata furaha huna na mimi. Kwa nini? Dada, sasa kama umevurugwa nyumbani jamani, haya mimi nami nahusika nini? Siku nyingi sipo, nikasema nirudi nyumbani alau kwa dada yangu. Dada. Dada. Miaka mitatu hata ile leo ya kusema bwana sweet vipi angie. Kwa nini? Ndio mtosea nini? Ni maisha tu. Unafaa kusema kwa sababu. Kwa nini? Hodi. Hodi. Karibu. Mjomba. Mjomba. Za siku mjomba. Mbona hivyo mjomba tena? Mbaya mjomba, karibu. Mbaya tena vipi? Mjomba za hapa sio nzuri. Mbona walia mjomba sikuelewi? Mjomba tena mimi nimekuja ni furaha wewe unalia mjomba vipi tena? Sio kama kwa nini? Mjomba tena sio kama kwa nini mjomba? Jamani kwa peke yangu. Unajua anachekesha. Uko peke yako vipi wakati una uko peke yako vipi? Ya amekufa. Mama amekufa? Mama amekufa mjomba mimi ni peke yangu. Wewe semeni nisikilize. Unakona kufa mimi semeni mbona mtu anachanganya? Mimi mama kumekuta naye nje hapo. Sasa anakufana nini tena? Anakufaje? Mama mjane. Mama yako nimekutana naye namsemesha dadangu haya naongea naye hataki hata kunijibu. Mjomba sio mama. Nisikilize mimi. Mimi siwezi kuongopea wewe mjomba wangu hata siku moja. Kwanza hatutaniani wewe na mimi. Kitakachofanya mimi nikuongopee ni nini? Ole squeeze wewe mbona unaniuliza eti wewe? Eti mama amekufa. Mimi nashangaa kwamba umri uliofikia mama yako kitoka kenda nje pia wewe walia. Yumo mtanae wapi? Sasa yeye ndio akula kuniuliza. Sio kwamba yeye eti mtaa. Yaani mtu alilia sio nini? Mimi mama yako natoka zangu ndio narudi. Mimi mwenyewe ninachojua. Nikiomba amekufa sio hivi sielewi sielewi. Mimi nimekutana naye pale. Namsemesha dadangu siku nyingi hatujaonana mimi na ndio narudi zangu nyumbani. Hata kunisikiliza nikaona labda huwezi jua labda je ile muda mwingi sipo mtu anaweza kuwa kashachukia labda nini una sikia ngoja kitu mjomba mimi sikia siku nidanganye mimi siku nidanganye kabisa sasa nakutania nini wewe sasa mjomba mbona pengine mama yako mimi nimekutana naye njiani hapo nakwambia shuka na huko chini usikizi wewe mbona wewe sikuelewi kabisa ndio mimi nachojua mama peke yangu naishi hapa ndani tunakuwa hata umerudishia wote sasa nisikilize usilie ni kwa sababu nimerudi naenda hapo njiani chukua hili begi niende kwa kina Hasani hapo nikirudi tuongea vizuri wewe na mimi mimi siamini ati hapana siamini nakuja mjomba wako bila una useme Da, yani ndio hivyo. And life haliko fair hata kidogo. Yaani mimi nilikuwa nasikia mwisho wa siku tunachukuliwa msukule wanafanya hivi nikaona ah hii inakuaje hawa ongo. Lakini mwanangu nimeona kwa macho yangu yani dindong kaona da. Mkagushi kwanza kaona da. Kweli acha mwanangu life haliko fair hata kidogo hata punje yani. Yaani mimi sikuwa nashindwa kuelewa. Sababu unajua mimi siku moja hapo ananiambia alimuona mama kama mara mbili nikamuona. Sasa mimi nikanambishia. Kwa ina maana kumbe mimi nilikuwa nakaika fumbo ulikuwa unajua kila kitu. Mimi sio kama nilikuwa najua, si unajua akili zangu zenyewe hata zielekeleweki. Unajua kuna vitu vingine sio kuficha, mbona unakuwa mjinga wewe. Sasa mimi unajua kama ni uongo maana niko mwenyewe akili zake anazijua mwenyewe. Mimi nikajua ni uongo. Uongo hiyo vipi? Ah. Ona zingua mwanangu. Alafu mwisho wa siku muda kuja kusikia nimedanji bure kwa sababu da yani najiona kabisa nina danji yule yani napotea mwanangu. Mimi nimemwona siseme. Sema mimi umbea tu umbea wangu nina kilanga changu kwa ndo vile mabuba nini wa ubani wa roho makachumbali na kila kitu nikaona da. Ngoja niseme kwa sababu kachumbali bila ndimu inakuwa iendeshe. Nikaona bwana ndimu ndo hivyo lakini da mimi naona danji kabisa mwanangu. Da. Sasa kwani umeniambia kati unajua ukisema utakufa. Sasa wewe si wa ubani, mimi nimwambie nani sasa? Mimi bwana mimi sipendi kabisa. Bwana ungekaa na siri yako hivyo hivyo. Sasa ukifa mimi nitabaki na nani unakujua wewe? Sikiza nikwambie mimi siwezi kufa afu mwenyewe mgumu vile vile. Umeshanielewa sijui. Afu mimi nife nikuachana nani? Wewe nikuachana nani? Wataka mimi nife wa kulisi. Nani kasema? Yaani mimi nikifa naona kufa. Ukifa wewe mimi nakuja na kuangalia tu ile ndindo na kufa kwa pressure hapo na kufuata. Na kama sija kufa kwa pressure umefanywa ameniwahi. Ah mbona nakunywa tu ile mikunini simi kitu gani mwisho wa siku nakuwahi kwa saa godi nenda kuanzisha lao mpya. Unaelewa sisi. Wewe ukifa ufe tu mimi uniache. Mimi sitaki na mimi kufa mapema tu sitambulizi. Sio kweli. Yaani kitu kama hiko hakuna. Usiponi kuda tu hapa nyumbani unapiga kelele unaanza kulia. Je, nikifa si utakufa kabisa. Sema ndo hivyo ule mzee sio mtu mzuri hata kidogo. Yaani kwanza leo ukimuona huku sangalai huku. Sio umeelewa? Alafu itakuwa ile mwanaka kamsisha uchawi. Kumbe wewe mjinga kweli mwanangu. Yaani wewe ukiona mtu ujue babake mchawi na mtoto pia mchawi. Mimi mwenyewe zile pale zile bibi mdasha atakonifisha ile pale tunguli. Mimi niko nashika tunguli. Sema nikaona mwanangu atanka mwisho siku nitakuja kuvaa kaniki, mwisho siku nipa yangani nikamato nichomwe moto. Yeye anasema hivi, nikikutana na yule binti, nitaambia kwetu marufuku kuja. Sitaki hata kumuona. Ndio ipo sasa. Yaani wewe ukifanya una urafiki naye utajua mwenyewe. Mimi mwanangu yaani mimi wewe ukimwona ukapita huku sangalai huku. Unaelewa sio? Yaani mkataa ile yaani mkatae kwa sangalai huku na sangalai huku umepiga huku mwisho siku ile fresh barida. Mimi nimekuelewa. Sogea hapa vipi gusunini sogea hapa. Shoga yangu vipi? Shoga yako nani? Si wewe. Hivi wewe unanijua vizuri au? Kwani vipi? Mbona sikuelewi? Vipi gusunini unajifanya ujui? Sikuelewi. Unaelewi vangozi ya kenge au? Hivi uko sawa kweli leo? Wewe nisikize nikwambie kitu. Usitaki kuchezea akili yangu upo. Haiwezekani wewe unanizunguka mimi kumbe babako anakuja kumlogaloga mamangu anamuua alafu wewe unajua siri zote hizo. Babangu mimi kweli anaweza kuja babangu. Ndio babako mchawi. Babangu ndio. Babangu mimi ni mchawi semeni. Ujui? Babangu mimi mchawi. Ujui? Mimi nitajuaje? Nisikie nikwambie kitu mtoto. Kuanzia leo marufuku kuja nyumbani kwetu. Marufuku nakwambia. Babako kama mchawi na lazima utakuwa mchawi. Semeni. Niache semeni niache. Nimeshakwambia hivi. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwetu. Haya bwana mimi najua leo uko sawa. Nenda kuwe na uchawi wako mchawi. Sawa mama najua leo uko sawa. Ngoja nikuache. Nishamwambia huyu. Tena sana. Lakini hakunisikiliza kabisa alikuwa anaona kama anamdanganya. Hivyo sio kuelewa yani. Hasa anapojua mimi mkome ni mdhamini amini hivi haraka haraka. Wakati mama mwenyewe nilimwona kanifia kwenye mikono yangu miwili. Mimi unajua mimi ningeza tu kuamini. Kwa maana wewe mimi naweza kukudanganya. Naweza kukudanganya mimi au nikakutania. Ndio kuna vitu vingine vikubwa. Yaani mpaka uone mwenyewe kwa macho yako unaona. Sio mimi mwanangu ni macho yangu hili na ya shule pale na vita ile da naona kabisa mwanamke mwanangu anataka kuchoa. Kwa maana nikaje kumwambia lakini wapo lazima nielewe kwa sababu mimi na yule ndo mabuba na kila kitu. Nielewa sio. Hii life walikopea hata kidogo. Nimeamini hayo maneno. Kwa nini sikwambie uongo? Sasa hivi ndio sikutani hata kidogo. Yaani unaona semeni hivi kabisa kwamba mimi nimeongea kumbe tena umesikia niko naye akisema kama kamuona ndio ujue kama nkweli. Sasa mimi yule mzee mimi nitamfesi. Ile tumbo lake nakwambia mimi nitalichukulia mabisibisi nitalitoboa toboa lile. Yule mwanangu wewe kausha. Yaani kausha. Yaani kama unataka front mimi ningena kushauri mwanangu kausha. Sasa mwisho siku matatizo. Mkono yangu naga tunguli mimi yangu. Wewe unaungwa kupaa. Simaanishi hivyo. Sasa mwanangu kausha. Kwa sababu wewe utakwenda mpango wa kurusha kumusha siku atakwepo. Akikwepo unapata nini? Unaniuma. Kwa sababu mimi najua kabisa kumbe alinielezea kafa huyu anambia oh bwana mama kafa. Halafu mimi macho yangu haya yanamchurudia hivi namuona. Hivi kweli wewe utajisikiaje? Kila mtu kinamuuma. Kila mtu kinamuuma kwa sababu mwenye yule pale mkubwa kwa sababu mwache ya kafe. Ni yake sikuneacha peke yangu. Nenda kafe. Ninyi wote wawili hamuwazi kulipiza kisasi kwa ajili ya hiki kifo. Niza ngombe mmoja. Anko. Hapa jikani hakuna mtumishi. Unaelewa? Lakini hakuna panga mbele ya mchawi. Umeelewa? Weka unatimba front ile timba afu mwisho wa siku utachokukuta utajua mwenyewe. Na ukiwa unaenda naambie kabisa kwa sababu niandae tu ubai nini na niachafu. Hiyo sehemu gani nitapata hela kwenda kununua maharage na unaunga ili madi watu wapige uji pamoja na maharage. Anko mimi na hasira sana. Na kifuja sister kinaniumiza yani kila ninapokaa nikifikiria lazima roho iniume. Sasa utajua vipi kwa bouncer katoe kimbaombao mwanangu? Mimi nitawaacha nini? Nitajua na mimi nikafikirie kwa upana zaidi. Nijue nifanye nini. Amna noma. Nijue nifanye nini. Weka monda kwenda front mwanangu wewe. Mzee. Nimekuja kwako leo. Unifuata kitu gani kufanya nini zaidi yako wewe? Wewe ndio leo dada wangu wewe. Asemeni. Dada yako mimi Israeli. Mimi nakwambia usiletee mambo ya ajabu. Dada yako mumkafa mwenyewe na vidudu kurukaruka. Wadu wako kukakani. Sita kabisa ulize mambo ajabu. Mzee ni wewe nakuambia. Yani upeni matatizo bwana. Upeni matatizo kusasautisha. Ndio pole mzee. Bwana danganya mimi. Wewe acha mambo ajabu. Utakufanyia kitu cha ajabu. Mzee usinitishe. Wewe mzee usinitishe nakwambia. Mimi mzee umemuua dada yangu wewe. Ngoja sana kijana. Nakwambia ndio uliomuua dada yangu. Unakuwa shida sana. Mzee yao wao bwana. Mimi nakuta mambo kumbavu. Yaani Kati ndangu ona pesa yako sio gani? Ndangu kwa pesa yako kwa kwa. Yaani ndio unatoa wapi mzee wewe unakuondoka bwana? Yule. Vipi mzee? Unijui? Nakutoka mzee wewe mzee mtoto mbaya sana. Wewe mzee mimi nakupasua pasua wewe nakwambia. Wewe unajua brother zili kunichekesha. Yaani sio niongee nini? Sasa life is not fair. Maisha sio yako vipi vipi. Hebu fafanua. Nasikia brother Godfrey. Sisi ndio tuwazima sasa hivi. Hebu nifafanulie. Una tatizo gani? Wengine wanatakiwa uwe mgumu babu. Sio kila kitu ujue vingine vikipite. Babu vipi? Nimeshindwa. Mimi nimeshindwa. Acha niende ndani kapumzike. Lakini kama una kitu ni vizuri tu kuniambia. Ila sawa, mimi sina kitu. Mimi mtu nakuwa vipi na kitu. Kitu nakuwa nacho kitu. Kitu mshwa siku kitu afu nile angalia baba. Wewe baki kachua. Ndio ipo. Sasa poa, wewe kama utakaa na mawazo yako fresh. Ila mimi nipo ndani hapo, sawa? Sema fanya mpango sasa hapo. Nikoni nini masolojo nini sio bila sisi. Wewe ni fiche tu, itajulikana tu itaeleweka. Fiche hiyo. Godfrey. Mwanangu ule mchongo umetiki. Yaani issue ni sisi tukufika tupewe chetu. Godi. Kaka. Uladi so yani ladi mwanangu uladi noma. Ladi noma mwanangu. Radipi sasa mbona nashindwa kuelewa. Maana nimekuja hapa nimekuuliza kitu umekaa kimya, ujulikane na mawazo gani? Wewe unaniambia mambo ya radi. Radi iko wapi? Kuna radi kwa jua lote, jua linawaka, radi iko wapi? Radi noma mwanangu. Wewe unaona mvua inanyesha hapa mwanangu. Bodi. Acha masiara yako. Sababu wewe ni mtu wa masiara sana. Radi iko wapi? Na hiyo mvua iko wapi na vipi tunaloa? Tunaloa kivipi? Wewe Godi siku zote na masiara. Basi wewe ni brother wangu lakini sometimes pia unazingua. Umeelewana? Mimi nakueleza mchongo umetiki ona mambo ya radi. Radi iko wapi sasa? Ma pale kaje kapigwa na radi ni fresh. Da full life alipokea. Nitakuwa na matatizo kama. Hebu niambie umekula vitu gani? Au kipi umekifanya? Unajua hiyo mzima, wewe una matatizo wewe. Yaani the way tu ulivyo, wewe una matatizo. Sasa ni vizuri ukaniweka bayana bwana mdogo wangu wewe Kinyasi mimi nimefanya hili na hili na hili au mimi nimekula hiki imenizuru. Mimi ningeelewa nini nikusaidie kivipi? Sasa nakuja hapa na kuletea issue za maana ya mchongo wa hela, wewe unaniambia eti radi tunanyeshewa. Si tumeloa hajua lote hili sasa kwa kiama hiki. Hiki ni kiama hiki. Unaambiwa siku zote usipende kuyafanya maisha ya magumu. Umeelewana? Tumeelewana? Wewe unafanya maisha ya magumu. Kwa jinsi tunavyojiweka. Tunaloa tafuta sehemu kae mwanangu. Uradi noma. Acha masiara bwana. Brother. Good. Kaka. Brother. Sasa naanza kupata picha. Itakuwa na matatizo. Sasa unaonaje tukaenda hospitali labda sasa hivi? Sawa ndugu yangu. Good. Kaka. Naona mimi hospitali sawa. Sababu hiyo hali yako jinsi inaonyesha wewe una matatizo. Tena ni makubwa. Ukifumbia macho hayo yanaweza kazoa maradhi zaidi ya hivi. Sawa. Hiyo iko wazi kwa mimi Samboi soko la matunzo. Hakuna mtu asiyojua kabisa katika kijiwe hiki mimi ndio Samboi. Mimi ni adonge mkupenda leo jimama. Mtaka mpenda nyinyi tu. Yaani akunye mimi donge bwana wewe. Kwani wewe kwani umjui udogo bwana? Wewe unapenda kujiproud. Yaani ukiwa anayepita mwenzio utasikia shemeji yenu mwaka unaisha ushemeji. Unaona wivu jamaa, unaona wivu. Wewe unapenda kujiproud bwana. Mimi ni Samboi yani ukinichoki yani Samo makovu kama apotelea mbali wewe silangi na kubeba hivyo vipi lakini mbaya wewe mbaya umbui au mtakatongea kwa baba ni kwenda kusupport lakini mbaya kitu gani mbona unasema kwanza unapo unapenda kumlelea sana bwana au unjue kasi baba zako kwenye sifa huyo utaki hakuna wewe hakuna mjomba hakuna Godfrey ile shugo mama mwenyewe mimi lazima nilelewe kwa sababu sina vigezo vyote wewe rafiki langu sina beba tu yani wewe mwanangu umeamua kumtusi sasa ukutusi sikutusi akurusha sikutusi kazi kumbe uko upo unajua singine baba zako unajua unazungua unajua sio tabari zako Na bora usio na kanyaga tu hapa, unatuzingua. Nikikuona gayo mzo unapata homa. Alafu tutakupiga tena sasa hivi, tulia, kaushi. Wewe mchukulie poa mwanangu, mchukulie poa. Usije bali. Tunashina wazi kama kawaida. Mbona una raha hela? Kwa sababu nakuona uko vizuri. Pozi. Ndio kawaida yetu, ndio kawaida yetu. Pozi yake hayo, mapozi yake. Bwana hivi. Nadhani takriban siku kadhaa hivi body frame muone brother wangu. Ni shoti ni hivi. Yaani jamaa sasa hivi kavurugwa. Jamaa eleweki. Jamaa kachanganyikiwa. Ni zaidi ya crazy. Huyu Godfrey unamjua mimi au mwingine? Godfrey unamjua wewe, sio Godfrey huyu Godfrey yule wala yule pale. Huyo unamjua wewe Godfrey. Sitakuulizia sasa hivi. Ndio ujue mdogo wake ameshafika maana Godfrey anaitwa kule. Au ana malaria labda aende akampa. Hapana. Umejaribu kupima malaria? Yule hana malaria. Yule ni mambo ile, ni mambo ile. Ya wazee wenyewe. Ameshapata jiko tayari. Lazima tutamchangia changia mwanangu ili aoe. Unajua Godfrey sisi mwanetu. Hilo jua, Godfrey sisi mwanetu. Lazima tutamcheki. Yaani shoti ni hivyo basi. Mimi nitatoa taarifa vipi? Cheni sepe. Maskani hapo tulazima ni fresh ya vita. Mbona kujaribu kumpima hizo kama malaria au kama malaria? Sande bwana. Mimi mwanzo nitakuja baadaye. Dogoshogea. Dogoshogea. Tulishia. Kamata mwanangu. Let's go. Hivi kumbe mwanangu mbaya namna hiyo wewe. Vile unakuwa ukituambia na mwanangu nitakuonyesha kumbe ulikuwa lengo lako ni hilo. Eh? Mchawi. Tena mwanga. Mwanga kabisa wewe. Sasa ole wako nakwambia hivi ole wako. Ole wako nije niumie mimi au waumie mwanangu ndio utakaponijua. Mimi Kidoa mimi ni mchawi. Tena mwanga. Mwanga kabisa wewe. Miaka yote boss kumfanyia uchawi. Nakwambia wewe mwanga. Tena mchawi kupita kiasi mwanga aswa. Sasa mimi nashukuru uchawi wangu iwe mwanga iwe same lakini uchawi wangu matokeo yake mwanga mkubwa, mchawi mkubwa wewe. Sio same mimi ni mwanga. Nakwambia mwanga mchawi mkubwa wewe. Sasa nakwambia na mimi. Ole wako utakipata. Huko mama. Nakwambia yani huko. Unayapata mama si mchezo. Nikasema hebu niende nyumbani nikamweleze mama yangu maana Mama. Mama. Mama mbona sikuelewi mama? Ndio nini hivyo mama? Nakati nimekuacha unaongea. Ndio nini sasa hivyo? Mama na masiala yako mama nawe. Haki mama ujue masiala mengine sio mazuri. Eh bwana tuongee bwana. Mama. Sasa mama hivyo ndio nini jamani? nimekuja huko nimetoka huko na umbea wangu sasa nikamweleza mama yangu tuongee mwenzangu naona wanifanyia hivyo. Mbona hata sikuelewi mama? Amani, sasa ndo nini kila kitu mama? Wewe baba yu wapi kwani? Sasa baba anakuachaje mwenyewe na katika hali kama hiyo? Baba kachukua majukumu gani sasa? Yaani baba huyu afu hapa hosi nini nini afukafuka afu mke wake hapa haongei afu wala hayupo. Mama, mimi hata sikuelewi mzangu. Mimi hata sikuelewi yani sasa mama ndio kama ndio uongee. Sasa tutaishi humu ndani lakini. Mama mimi hata unanichanganya hata sikuelewi. Sikuelewi hata kidogo yani. Siku zote hapa tunaongea, tunaishi, tunacheka vizuri. Hasa leo nakuta mamangu katika hali kama hiyo, uongee kila ninachokusemesha. Yaani hata sikuelewi, mama sikuelewi, sikuelewi hata kidogo. Maisha haya, ndo maisha gani haya jamani haya jamani? Hata sikubali. Yaani mimi nimekuacha kabisa hapa waongee, afu nakuja hata uongee. Sasa mimi watu lakini hata mimi hata bwana unanichanganya bwana eh changanya nini wewe unanichanganya mara wewe unaniambia oh mimi nataka kurisi uchawi ili uchawi niutumie vizuri una uchawi unatumika vizuri umeona wapi hapa duniani sasa usipoke sasa nimekuja hapa ili nipate solution kwa hiyo kinipokee sikuelewi unajua acha nifoke nina uchungu Kidoa eh brother wangu Godfrey ana wiki ngapi yeye ana kazi yaani wewe sikia sasa nikwambie sisi tutakuwa ukifoka tunapata hapo solution mimi nitoe wapi mimi nikwambie nini mimi kama mimi nikushauri nini kwenye kumbavu kama uone kumbavu umeelewa wewe utakubaa uwe sasa nikwambie mimi nia yangu na lengo yangu sio kama eti nataka ni risk ili na mimi nizidi kuendeleza uchawi hapana mimi nia yangu ni kwamba nichukue ile mkoba ili niendelee kuwasaidia wale ambao baba aliwafanyia mambo mabaya huna jipya Kidoa yani wewe huna jipya yani kwamba wewe urisi uchawi afu utumie vizuri kuna uchawi unatumika vizuri ndio afu nikiongea niangalie inamaanisha kabisa wewe una nia mbaya na uchawi sasa sikiliza nikwambie issue nilokuja hapa sio kugombana mimi nimekuja hapa ili kupata mwafaka kutoka kwako mimi nataka nirisi ule uchawi lakini sitaki kuurisi kwa nia mbaya nataka nirisi kwa nia nzuri tu ya kuwasaidia wale wote ambao baba aliwafanyia mambo mabaya unasema ndio yani mfano kina mama Kisemeni maana ukashakufa tumwache sawa mama Kisemeni kashakufa tumwache mfano brother Godfrey timu unapomsumbua mimi naweza nikamsababishia akapona kabisa na mama yangu mwenyewe pia kizingatia mama yangu baba alimtia ububu pia mama yangu pia inaniuma mama yangu naongea naye aniongelesi hapo ni kweli na Kisemeni pia ni rafiki yangu lakini simuelewi yani ndio tu sawa mimi nataka nimsaidie hata mama yake ikiwezekana sasa nikwambia kitu kimoja. Kwa hapo mimi kisilani Kidoa nimekuelewa. Mimi naomba kabisa. Cha kwanza kabisa usaidie brother zangu D-Train. Maana ana tumbo. Yeye anaarisha tu. Yaani kwa siku hata karibuni mara 60 anaarisha. Nitamsaidia. Yaani ana suruali ile ameinisi. Yeye anashinda tu na kanga, anashinda na tenge, msuri yaani haieleweki. Hata kucheka. Vitu fulani vinatoka huko nyuma. Sawa. Ila basi nakupa onyo hili kama unataka kuendelea na mimi. Unaelewana? Naomba kushachukua uchawi, kushafanya mambo yote mazuri, yani mema matupu, ndio. Naomba achana na uchawi. Je, ukishachukua uchawi kuna uwezekano kuachana nao? Naweza nikaachana nao. Hata kama nisitaachana nao, lakini mimi sichukui kwa nia mbaya. Sasa ni hivi. Nzuri. Nakuelezea hivi. Nakwambia hivi. Kama atakurudisha uchawi na pia kujulisha njia za kuachana na uchawi. Tunaelewana? Yaani akurudisha uchawi na pia akupe technique au kanuni jinsi gani tuachana na ule uchawi. Tunaelewana? Sawa mimi nimekuelewa. Hapo fresh wewe endelea unakoelekea. Fresh nimekuelewa kwa hilo. Kwa hilo sawa. Fresh baadaye. Poa. Fanya kweli basi Kidoa. Haya. Mwanangu Kidoa. Kama nilivyokuambia mara kwanza kwamba kule mimi nitakusaidia maisha yako baadaye. Nitakupa kitu changu mimi ambacho kinaweza kumsaidia mimi katika maisha mimi na mama yako. Na leo mimi nakupa hiki kitu kiweze kusaidia katika maisha yako ya baadaye. Kwa hali yote itakokuwa kukusaidia maisha yako baadaye. Na mimi ikiwa nipo au sipo. Kitu hiki ningombe mimi nikusaidia baadaye ndio hiki mwanangu. Ukitunze katika maisha yako. Kwa hiyo baba, kitu hiki kinaweza kumzuru mtu yote. Kitu hiki si ukupe kama mdhuru mtu. Kitu hiki unakuja ukae nacho mwenyewe, chakaweza kusaidia. Atakuja na ubaya wake, atajua mwenyewe na mambo yake. Wewe huruhusi kumfanya mtu ubaya. Sawa baba. Walile mimi nimeshakwambia ameshapona kaka yako kaka hapa usiwazi kwa urudi nyumbani hata kidogo mimi nimekuja kwa malengo moja tu kaka yako ameshapona Kidoa wale Kwanza mimi nikaambiwa life aliko fair. Kumbe sometime mwanangu life aliko fair ile. Hivyo hivyo life inakuwa liko vizuri tu afu mwisho wa siku ile kila kitu kinakaa sawa. Mimi nilikuwa napotea mbona? Kwani brother unajua mtaanza kukupatia. Sasa. Sasa sawa. Sasa mwanangu mwanzo namuona mangu. Yaani nilikuwa nimekukataa mwanangu da. Sema ndio hivyo tu ukaona damu mwisho wa siku nini kumbe ile mtoto wa mchawi anaweza kama mganga afu kanisaidia fresh. Afu kila kitu kikakaa sawa. Yes, kaangalia tu kama ulava huyu. Ujao huyu yani barabarani mbili za watu. Mangu kwa mimi sitamjua. Weka vipi mpige jini pua tu. Wewe piga jini pua tu hapo ashinde kupumua. Akaka mpiga jini pua pikirubirula aweze kupumulia masikio lazima vipi. Shaacha ni sasa hivi. Kashaacha sasa hivi bombe kama alivyo. Sema nikwambie kitu kimoja kidogo. Wewe ila naomba samimi kwa yote tena msamehe. Ila kabla hujamsamehe mpige kwa kijini pua. Sema msiachane mengi kukuta kichochoroni na wale watoto sio kitibe sio nani nitakuja kumpiga mtu nimngoe masikio nimpige panga masikio nimngoe meno kwanza mimi jino sikungoe na prize picha inaanza na kungoa na kucha sasa jiulize maumivu yake mara PhD mara down mara kitimbe I say sema hata wewe sasa sio naambia mwanzako afu ona kuja kuitambua ajabu hata wewe kwani yale mabosho kushaacha kabisa au ndio mtu kusaidia alafu hamna yani mimi nilikuwa na lengo tu la kusaidia tu nimeshaacha kabisa kweli ndio sawa nasema fresh tu yalopita sindwele ndio yajayo ndio hiyo